Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii tuko hapa na mchambuzi wa soka nchini, si mwingine huyu ni Farasi Maziko Moto. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye vitu mbalimbali. Mimi ni Irene Junior, ni makamu wa director Moji. Mambo mengi kweli kweli yanaendelea hivi sasa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na mechi za CRDB. Karibu sana Farasi. Naam. Kwa vizuri. Mimi niko vizuri Aileen, sijui. Niko poa, hatujaonana muda mrefu. Majukumu ya hapa na pale, mapambano kidogo, tunapishana, tunasafiri, unajua mbilingi za ligi kuu CRDB zinakuwa zinatutenganisha majukumu Kwa hiyo kuna muda tunapishana, lakini Mungu ni mwema, tuko pamoja. Sawa, tumeshuhudia duru la kwanza la ligi kuu soka Tanzania bara, na sasa hivi tunaelekea kwenye duru la pili. Baadhi ya timu tayari zimeshaanza rasmi. Ulivyotazama duru la kwanza, na sasa hivi tunaelekea kwenye duru la pili kuelekea kumaliza msimu wa 2025-26. Pengine nini kwanza umekiona kwa timu zote? Of course ushindani umekuwa mkubwa zaidi, na umekuwa mkubwa zaidi tofauti na msimu ambavyo umeanza, na mbaya zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda, msimu unaonekana kuwa mgumu zaidi kuliko ambavyo msimu uliopita kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu uliopita chini ya Fadru, Simba alikuwa bado ana matumaini ya kuwa mabingwa wa ligi kuu hadi mechi ya mwisho. Lakini msimu huu licha ya kuwa na wachezaji hodari wenye ubora, lakini bado wameonekana kuwa na tia maji kwenye ubingwa wa ligi kuu. Ni mapema kuwatoa, lakini ukiangalia namna ambavyo wanavutana shati na Yanga Afrika, unaona kuna gap kubwa ambalo Yanga anaweza kalitengeneza na kuwa bingwa mbele ya Simba kwa pointi nyingi tofauti na msimu uliopita. Kwa hiki ndicho ambacho hatukitarajia msimu uliopita kuona msimu huu Simba anazidiwa kwa gap kubwa na Yanga Afrika. Either tuliamini labda Simba atakuwa kashajifunza anaenda kuwa bingwa, na hata kama akipitwa basi ni kwa mbinde sana kama msimu uliopita, lakini kwa hali ilivyo unaiona kabisa Yanga wamerudi kwenye serious, wanataka alama kwenye kila mechi. Lakini Simba jana wamejaribu kuwarudisha mashabiki wao kwamba wana kitu wameshakitengeneza, lakini tunasubiri kuona mechi inayofuata sasa kwao itakuwa na uzito na ugumu wa aina gani, na pattern ambazo za mwalimu atazitengeneza zitazaa matunda kwa kiasi gani. Simba inatengeneza sana nafasi kwenye mechi ambazo wanazocheza, lakini wanashindwa kuzitengeneza zile nafasi kwa magoli. Ni kilio ambacho tumekiona kwa muda mrefu, ndipo ambako tunafikia hatua. Juzi nilikutana baadhi ya watu wanaanza kusema kwamba pengine Jean Charles Ahoua ndani ya Simba alichokuwa anakifanya msimu uliopita, Simba ina miss Ahoua kwa sasa. Jibu lake ukiangalia haraka kwa namna ambavyo timu ilivyo na majina yake, unaweza usione pengo la Ahoua, lakini unapokuja sasa kutaka alama tatu na idadi kubwa magoli, ndiko ambako unaona pengo la Ahoua. Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo Simba wanaonesha ni kana kwamba Ahoua alikuwa na msingi mkubwa ndani ya Simba, na endapo angeendelea kubaki basi angeweza kuinufaisha Simba na kuwa bora pengine kuliko hadi sasa. Pengo lake alijazibwa. Pengo lake kwenye majina limezibwa, kwamba Chama kaingia na Ahoua alichokuwa na iofa Simba msimu uliopita Chama alikuwa afanyi. Sasa Chama karudi anafanya yale ambayo Ahoua alikuwa yafanyi na wana Simba walikuwa wanayataka. Lakini sasa wana Simba wao wanataka magoli na uhakika kwenye ushindi kama Ahoua alivyokuwa anawapa, kitu ambacho hakipati kwa Chama. Kwa hiyo ni mazingaombwe ambayo yameendelea. Ni pengo limezibwa kwa namna fulani, lakini halijazibwa kwenye kupata uhakika wa magoli mengi na hata kujisogeza zaidi kwenye nafasi ya ubingwa. Tunaamini kwenye pengo huaga alizibu hadi kwa Mwenyezi Mungu, kwamba yoyote yule hata kama ni mtu ana upungufu wa akili akitwaliwa na Mwenyezi Mungu, nobody ambaye anaweza kuja kuziba ile nafasi, kwa sababu yeye Mungu alimpa kitu cha ziada tofauti na watu wengine. Kwa hiyo Ahoua alichopewa hajapewa mchezaji mwingine wote ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi binafsi naona Simba wanamisi Ahoua. Angekuepo angewasaidia zaidi kwenye kufunga magoli, na pengine wangekuwa na alama zaidi ya hizo alizonazo. Licha ya kuwa na wachezaji bora sana msimu huu ambao umeingia dirisha dogo hili, kuna matokeo ambayo wanayapata Simba kila mmoja anashangaa haya matokeo yamepatikana vipi. Pengine ni ushindani ambao wanakutana nao kutoka kwa timu pinzani, ama ubora wao, pengine kuna baadhi ya sehemu ambao inawawia wao ugumu sana kupata matokeo. Simba sio kwamba ni wabovu, kwamba timu nyingi wanaona kama Simba tunamudu kwenda kuchukua alama, lakini najaribu kuleta mfano huu kwenye uhalisia wa hali ya kawaida, kwamba sisi vijana Irene huwa tuna tabia yetu ya kupiga story vijana, kwamba we mwenzangu vipi, umepita huku, akishakwambia nimepita huku akakupa dots, anakuunganishia nguvu na pia za kupita, kwamba kumbe inawezekana mwepesi yule. Sio, unanielewa Irene? Kwa maana yake sasa hata Simba wao sio kwamba ni wepesi, ila kwa kuwa hawa hizi timu za level ya kati zina uwezo wa kumjaribu Simba na akajaribika, ndizo ambazo zinaamini kama Pamba aliweza kwa shuti moja tu akapata goli, why sisi tusiweze? Ndio sababu ya timu nyingi zinaonekana kama Simba zinamweza, hazimuogopi.
Simba watu watasema wanamheshimu, lakini kwa asilimia kubwa timu nyingi ambazo zipo ligi kuu hazimuogopi Simba. Yaani zinaingia kwa uwezo wa kubato naye. Dodoma Jiji jana aliingia kwenye mechi ngumu kweli kweli dhidi ya Simba, lakini imagine ameshatangulia goli moja, lakini hakuweka uoga kwa Simba. Akataka kuendelea kumshambulia ili aweze kumfunga. Sasa kwa timu ambayo ingekuwa ni hatari kiasi hicho ambacho tunasema Simba ni hatari, pengine Dodoma game ya kipindi cha kwanza angerudi kipindi cha pili kuzuia, lakini alionekana na uwezo, akawa anajaribu kwenda kutafuta goli jingine. Maana yake ni kwamba timu yoyote inayocheza na Simba kwa sasa inajiwekea kichwani kwamba huyu Simba sisi tunamuweza, kwamba huyu Simba sio Simba tena wa Mikumi wa Serengeti. Simba huyu ni wa maonesho 88 na 77, kwamba yoyote anayetoa 2000 sio 3000 kiingilio anaweza kwenda kumshika hata mkia. Ndicho ambacho kinaendelea kwenye michezo ambayo Simba anashiriki. Hata ukisikiliza kauli za Simba, viongozi wao wanasema ili walazimu kutumia nguvu za ziada kumfunga Dodoma ili kukataa mazoea na Dodoma, kwamba walikuwa wanaona Dodoma akipata sare jana au akamfunga, maana yake Dodoma Jiji anamzoea zaidi Simba kumchezea sharubu, kwamba walishaona kuna mazoea yanatengenezwa na baadhi ya timu ili kutoa hayo mazoea ni kuwafunga bila kuwachekea. Ndicho ambacho Dodoma jana kiliwakuta, wakajichanganya wakala goli 3 safi kabisa. Ila ninachokiona kwa Simba hii bado haijawa na ubora mkubwa sana ukilinganisha na Simba ya msimu uliopita, isipokuwa simu ya sasa ina Ura, ina Libase, na Ino, ina wachezaji wengi sana ambao ni bora. Sijui ni mwalimu anashindwa kutengeneza zile chemistry au ni mapema sana kwanza kumjadili, nashindwa kuelewa, lakini imani yangu inaniambia Simba wana mchezaji mmoja bora kuliko timu yoyote sasa hivi Tanzania. Si Yanga, si Azam, si Singida. Simba kwa mchezaji mmoja wana wachezaji bora sana. Lakini when comes timu inacheza sasa kwenye teamwork ama individual, Simba inatumia sana individual. Yani inategemea Ura amke vizuri, apunguze watu, ajaribu kupiga shot, Libase akate ndani apige, ila sio chemistry ya kwamba katengeneza hapa kaweka pasi wameondoka. Kwa hiyo ni changamoto ambayo huenda mwalimu Baka nayo hajafanikiwa au bado ni mapema sana. Tusubiri kuona labda hitimisho la msimu huu, lakini kwa hicho ambacho nakiona Simba na timu nzuri ijayo, lakini sio ya sasa. Hata kama kikosa ubingwa msimu huu, kwa sababu ukiniambia mimi sasa hivi timu gani ni nyepesi kuchukua ubingwa, nitasema Yanga Afrika kwa alama walizonazo, momentum walionayo. Simba mechi mbili inaweza kashinda back to back, ukiwatekenya sehemu moja wanatoka mchezoni wanapoteza mchezo. Kwa hiyo bado sina imani na Simba kuwa bingwa, labda mpaka mechi ya mwisho ndo nitaamini Simba anaenda kuwa bingwa. Hapo kwenye harakati za kutafuta ubingwa, nafasi ya goalkeeper Jibril Kasali muonekana kuwa na mapungufu mengi sana, kila mmoja akizungumza lake. Umemtazama kwa uzuri, pengine kuna namna moja ama nyingine haonekani kufiti pale Simba? Kasali ni goalkeeper mzuri sana. Kasali ni goalkeeper mzuri na kuna vitu vingi anavyo ambavyo pia hata Pinpin Kamara hana. Yaani Pinpin Kamara anavikosa. Actually hata Jigi Diara kuna vitu ambavyo anavikosa kwa Kasali. Mfano urefu. Mtu anaweza kumwambia urefu una faida gani kwa goalkeeper? Lakini moja ya goalkeeper bora barani Ulaya ni wanaanzia na kimo. Wanaanza kutazama kimo. Ndio maana Jigi Diara tunamuona bora Afrika, lakini Ulaya labda anashindwa kutoboa kwa sababu ya kimo. Kwa maana yake Kasali kuna vitu kamzidi Jigi Diara, ikiwepo kimo na baadhi ya vitu vingine ambavyo kikaa chini unaweza ukavifuatilia ukavielewa. Lakini kwangu mimi sio golikipa mbovu kiasi hicho. Goli ambalo amefungwa na Fini ni goli ambalo hata muamshe sasa hivi Jigi Diara kaa golini pale. Fini amezungukwa na msitu wa mabeki wa timu yako, alafu Fini hataki kupunguza pale na uchop tu mpira kuunyanyua, inakuwa kamba. Tena kama Kasali na urefu wake wote ule kanyosha mbavu zote zimelia na mpira hajagusa, what if Jigi Diara pengine hata asingeruka kwa sababu anaamini asingefika. Kwa goli alilofungwa Kasali kwa Jigi Diara lingekuwa ni nyepesi zaidi kufungwa. Yaani ilikuwa ni ngumu Fini kumfunga Kasali kuliko kumfunga Jigi Diara. Watu wameanza kujadili tangu mechi ya Azam, mechi ya Pamba, kuhusiana na ubora sasa wa unamkumbuka Jigi Diara? Unamkumbuka mchezaji wa Manchester United goalkeeper David De Gea. Alikuwa na ubora sana na alikuwa ni mmoja wa magolikipa bora duniani. Lakini kuna wakati ukiagiza Zambali imo. Sasa ukubwa wa Manchester United, ukubwa wa David De Gea, lakini bado alikuwa na mistake kama hizo ambazo Kasali amezionyesha. Kasali ni siamini kama ile ni shida kwa golikipa. Kwa mtu ambaye amepita kwenye golikipa, hata koza magolikipa, Kasali yale kufungwa magoli ya mbali, kutema mipira sio kosa. Ile ni namna tu ya kumfundisha kwamba uondoa huu mpira kwa kupiga punch ya ngumi, unaupangusa kwa mkono kupaka mafuta, unatakiwa umeze wakati gani. Nadhani ni vibeski vidogo tu ndivyo ambavyo vinamchanganya. Mfano lile goli la Pamba pengine hakutarajia kama itakuja binduki ya kiasi ile.
lakini alivyokutana nao akasema yes, kweli wanaume wa Usukumani wameshona shoot. Kwa hiyo siamini kama ana mistake nyingi sana za kumfanya aondoke Simba, na taarifa nilizonazo Kamara amefikia makubaliano na wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuachana kwenda kutafuta marisho sehemu nyingine, na hili linakuja watu wapinzani wasilichukulie kawaida kwamba okay, sasa Pinipini Kamara anaondoka, lakini mimi taarifa zangu nilizonazo Simba bado hawana imani ya kuendelea kubakia na Kasali kwa 100% msimu kwa ajili ya kuelekea msimu ujao. Kilichopo kuna golikipa mkubwa sana barani Afrika, ndiye ambaye nafahamu kupitia tajiri Mo Dewji, tajiri wao, bosi wao, wanakifanya chini kwa chini ili kuweza kukamilisha nafasi ama dili la kumsaini yule golikipa. Golikipa timu ya taifa ya Nigeria, amefanya vizuri akiwa Chipa United pale South Africa. Ameondoka Chipa, hana timu kwa sababu anataka kucheza klabu bingwa. Angalia hizo dots zinazokupa Irene. Ameondoka Chipa ili aweze kucheza timu ama klabu inayocheza klabu bingwa au kombe la shirikisho. Chipa ilikuwa ifanye hivyo. Yuko wazi kwa ajili ya kufanya hivyo. Ili apate uhakika wa kucheza kombe la shirikisho au klabu bingwa ni lazima aende kaskazini mwa Afrika, kwa maana Misri, Morocco, Tunisia, kidogo Algeria, lakini haya mataifa yote hayahusudu magolikipa kutoka nje ya mataifa yao. Umeelewa? Hasa ngozi nyeusi. Waarabu, ukinitafutia timu ya Kiarabu ambayo ina golikipa mwenye rangi ya kwetu, kidogo naweza nikashangaa. Kwa hiyo kuna mazingira yanamzuia kwenda kaskazini mwa Afrika. Kuna mazingira yanamzuia, yanampa urahisi wa kubakia South Africa, either Mamelodi au Kaizer Chiefs. Sasa timu pekee ambayo itaizidi fedha kwenye usajili Simba kwa pale South Africa ni Mamelodi peke yake. Sasa Mamelodi wana Ronwen Williams, uwezo ukamwacha ukamchukua golikipa huyu, maana yake ni wazi hata ndoto zake ni kwenda kuitumikia Simba. Mimi naamini, mara kwanza nilivyoambiwa sikuamini, lakini kwa sasa kila ambacho nimekipata kwa chanzo changu chenye hofu ya Mungu, golikipa mwenyewe ndo anaitaka Simba. Golikipa mwenyewe ndo anaitaka Simba, na Simba wao wanaingia kwenye mtego wa kuachana na magolikipa hao wote waliokuwa nao kwa ajili ya kuweza kukamilisha deal la kumsaini golikipa huyo. Tena ana hatari sana golikipa kwa sababu hata timu yake ya taifa ya Nigeria anayoitumikia wameshambadilisha mtu uraia kutoka England kwenda timu ya taifa ya Nigeria, anakuwa Mnigeria. Kwa hiyo hata golikipa huyo pia timu ya taifa ana wasiwasi wa kucheza kwa sababu kuna golikipa kutoka Championship ya England amekubali kubadilisha uraia wa England kwenda Nigeria. Kwa hiyo kwa kifupi, kuna mazingira marahisi ya Simba kumpata golikipa huyu, ndio sababu ya Kamara kumalizana naye mapema, na sitoshangaa pia Kasali akiagwa mwishoni mwa msimu ili kuweza kukamilisha dili hili. Tukiwa tumesalia hapo kwa kwenye nafasi ya golikipa, Djigui Diarra, golikipa wa Young Africans, tayari kamaliza ile adhabu yake ya kukaa nje kwa takriban mechi 3. Anarejea sasa. Kuna namna moja ama nyingine vitendo vyake au pengine sasa hivi achukue tahadhari gani kwa ajili ya vitendo vyake ambavyo vinaweza vikaigharimu timu? Mimi nafikiri farasi wa vita, mimi sina chochote cha kumshauri Djigui Diarra, kwa sababu kama uongozi wa Yanga Afrika labda wamemshauri ndani kwa ndani alafu nje wameonyesha kama wako naye. Kama wanachama na mashabiki wa Yanga Afrika wamechanga fedha kwa ajili ya kulipa faini ya Djigui Diarra, maana yake wanatukuza vitendo alivyofanya Djigui Diarra. Mimi nimetoka Usukumani huko na shabiki sijua Fountain Gate Stand United, leo ni mshauri Djigui Diarra ambaye mashabiki wa Yanga Afrika wamembless, endelea kufanya hivi baba, tutakuchangia kila siku. So acha rudi aendelee kutuonesha, lakini anaukosea mpira wetu na siamini yeye ni professional. Siamini kama atafanya vile kwa mara nyingine, lakini kama akifanya basi ni viongozi na mashabiki wa Yanga wao wenyewe ndio wametaka Djigui Diarra afanye tena. Sawa, kwa nafasi yao pengine na ushindani wa ligi msimu huu kwenye nafasi ya kuchukua ubingwa, kuna namna moja ama nyingine itawawia wao ugumu sana kwenye kuchukua ubingwa wa msimu huu kwa makombe yao yote ambao wanatetea. Yanga Afrika nyima nafasi ya kwa mabingwa hasa kwenye CRDB. Nikiangalia timu 8 ambazo zimeingia robo finali, kuna wapinzani serious wa Yanga Afrika na waona wapo mle ndani, na kuna wawili tu ndio ambao na wasiwasi nao, kama mmoja akipangwa labda na Yanga robo finali, Yanga akashinda hiyo mechi akaenda nusu, na huyo mmoja mwingine akawa pia kapita nusu akakutana na Yanga Afrika, basi Yanga kaenda finali kimserereko bila hata kutoa damu, bila jasho. Yani kuna wawili na waona kwenye wale wanane. Kina nani? Au tuache Irene. Taje. Nani yuko likizo, mwanasheria wangu yuko likizo kidogo Canada kwa anakula nje. Kwa hiyo unaweza ukataja aje arudi huko ishakuta uko sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna hizo timu, lakini kiuhalisia naona kabisa ni
Kwenye CRDB Yanga ana ugumu kidogo, lakini kwenye ligi kuu ni ngoma iko wazi kwa namna ambavyo ilivyo. Ana mechi dhidi ya Singida Black Stars kwenye ligi kuu, ana mechi dhidi ya Simba, anamfunga kila siku akikutana, ana mechi dhidi ya Azam labda inaweza kumsumbua. Yaani kwa kifupi ana mechi nyingi zaidi rahisi Yanga Afrika kwenye ligi kuu kuliko mechi ambazo Simba yuko nazo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kwangu mimi naona Yanga ana nafasi kubwa kuwa bingwa kwenye ligi kuu. Kwenye CRDB si ajabu tukapata surprise, Azam akawa bingwa, Simba akawa bingwa. Tofauti na Simba na Azam na Yanga kwenye CRDB sioni mwingine anaenda kuwa bingwa tofauti. Singida umetoa. Singida huenda akaishata robo finali. Singida kama asipokutana na Coast wala Shujaa wala Mashujaa. Irene chukue kwangu. Singida asipokutana na Coastal wala Mashujaa robo finali. Na yeye mwenyewe safari yake imesha robo finali. Hata kutani na TRA. Umweke Singida huku. Acheze na TRA hapa. Mechi fair uwanjani. Mimi nachukua ada za mtoto wangu naweka kwa TRA anashinda. Naweka kabisa kwa sababu naamini Singida kwa sasa hana uwezo wa kumfunga TRA. TRA kajipata isipokuwa anakosa tu mwimba rhythm, yani mwimba mapambio kwa ajili ya kuwaimba. Lakini wana kocha mzuri, wana timu nzuri, wana hamasa nzuri. Timu kama timu ambayo inatakiwa kuwa timu na mapambano, TRA wana timu imeunganika kuliko Singida Black Stars. Kwa kumalizia, wana maoni gani kuhusiana na waamuzi ambao sasa hivi wanazungumzwa sana kuhusiana na maamuzi yao? Waamuzi mimi nilikuwa siamini kama hawajui sheria za mpira. Ila nilichokuwa naamini waamuzi ni shida na changamoto za maisha kila siku ndizo zinazowafanya wanakuwa na makosa ya kila siku. Kuna wakati binadamu unapitia maisha magumu sana. Unasomesha labda, una familia na kutegemea huko. Sasa huwezi kuishi kwa kutegemea marupurupu ya kupewa kazi za kuwa mwamuzi. Nafikiri pale kulikuwa na shida kwenye kamati ya waamuzi kwenye kunenepesha malipo yao. Siamini kama wamenenepesha, ndio maana wamerudi kwenye ubora kidogo, lakini naamini kufungiwa huku na kuwapa adhabu kali kumewafanya wapuuze zile shida, waamini kwamba kwenye kutenda haki unaweza ukaipata haki yako na ukapata fedha baadaye. Kwa kuna vitu fulani hivi ambavyo walikuwa wanavipitia na nadhani sasa hivi imeanza kuamka kuonekana kwa bora, lakini wengine pia wameendelea kukosea. Isipokuwa kuna wakati mwamuzi anakosea, kwa mfano Arajiga, mechi ya Simba nadhani dhidi ya TRA. Kuna namna alitajwa sana Arajiga, lakini ukija kuangalia uhalisia hata binadamu wa kawaida anakosea vile. Kuna wakati Ulaya hadi wanahitaji VAR kwa sababu ya makosa ya waamuzi. Sasa sisi tunataka waamuzi wetu wafanye kazi sawa na VAR. Haitowezekana kamwe. Kwa hiyo tuamini kwamba kuna wakati makosa ya kibinadamu, na tunavyowapanikisha waamuzi kwamba wanakosea makusudi, na wenyewe wanapelekea kukosea makusudi. Kwa hiyo sio kwamba tuwatetee, tuwapetipeti, lakini tuangalie basi nao ni binadamu, wameombiwa kukosea kama ambavyo sisi kwenye makazi yetu kila siku tunakosea. Mimi nikushukuru. Asante sana. Umetoka kumsikiliza hapa kwa uzuri kabisa mchambuzi wa soka nchini Farasi wa Vita Maziko. Ameongea hapa vitu vingi sana kuhusiana na klabu ya Simba, lakini pia nafasi yao ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Lakini pia akatoa maoni yake kuhusiana na waamuzi, akazungumza pia kuhusiana na Djigui Diarra, swala zima la nidhamu yake. Tayari ameshatumikia adhabu yake ya mechi 3 na atarejea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City. Mimi ni Irene Junior, nyuma kamera tupo director Moji.